Ai hato atapatikana akiwa katika hali yake aendelee kushiriki katika mashindano. Kwenye taarifa nyingine, Douglas Kanja aliyependekezwa kwa Inspector General wa polisi alikuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya pamoja ya bunge la seneti na bunge la kitaifa kujieleza kuhusu namna maafisa wa polisi walikabiliana na maandamano ya hivi majuzi ya Gen Z. Wanachama wa kamati hiyo walimtaka kueleza ni vipi maafisa wa polisi waliwakabili vijana ama waandamanaji na kusababisha maafa sawa na majeraha ya wengi. Na kama anavyoarifu Elizabeth Mutuku aliyefuatilia kikao hicho, Kanja amesema ataweka mikakati kabambe kukabiliana na ufisadi katika idara hiyo ya polisi. Hii leo ilikuwa zamu yake Inspector General wa polisi mteule Douglas Kanja kujitetea mbele ya kamati ya pamoja ya usalama bungeni. With the truth, the whole truth and nothing but the truth. So help me God. Kanja aliyehudumu katika idara ya polisi kwa miaka 39 na ambaye amependekezwa kuwa Inspector General wa polisi alikabiliwa na maswali chungu nzima kuhusu maandamano ya Gen Z ambapo makumi ya vijana walifariki dunia mikononi mwa polisi. What is the assurance and the confidence of the police service to ensure security and safety of parliament in case of any other security threat or emergency? We have the oversight bodies, we have IPOA, we have the ODPP, and even now as you speak, I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened. Kanja akijutia tukio hilo la waandamanaji kuvamia bunge, akisema licha ya kuwa walikuwa wamejiandaa ipasavyo, waandamanaji walizidi maafisa wa polisi nguvu na kuingia katika majengo ya bunge. You are the deputy IG, correct? Do you think you handled the demonstrations well? IG, this is an area that we cannot allow anyone to come around joking around with this parliament. So for me, I will do whatever it takes to ensure that this parliament is safe and secure as the IG. Swa katika maeneo ya bonde la ufa kaskazini ambayo yamekuwa yakishuhudia ukosefu wa usalama miaka nenda miaka rudi, akiambia kamati hiyo ya pamoja kuwa atatumia teknolojia haswa kuwasaka na kuwanasa majambazi. What will you do differently to ensure that illegal arms in the arms of civilians are more so criminals are taken away? Do you think should be done by you differently in liaison with the government so that we can put the matters in security in the no drift to arrest, be able to leverage on technology. That way, if some animals are stolen from that head, they are brought here in Nairobi for sale, we can actually be able to track them and get the criminals and ensure that those who have committed those crimes are taken behind bars. Kuhusiana na changamoto za ufisadi katika idara ya polisi, pia swala hilo lilizungumziwa pakubwa, wabunge wakitaka kujua ni hatua gani atatumia kukabiliana na uovu huo. Wearing proper uniforms during demonstrations, I think that's an area that I'm going to address if approved and appointed to the IG, because we know what is the regulation says, what is the conduct, how is the police supposed to conduct itself. We are very much aware of that. So once chair I'm approved, I'm going to deal with this issue. Hii ya pamoja inayoongozwa na Gabriel Tongoyo wa bunge la kitaifa na Senator William Cheptumo sasa inatarajiwa kuwasilisha ripoti katika bunge kuidhinisha au kukataa uteuzi wa Kanja. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.